huyu jamaa ni tenant wangu. Amenipigia simu saa 11:34. Akaniambia niende kwa nyumba niangalie bibi yake. Amesikia ameumia. Kwa hivyo kufika kwa mlango, nimepata tu mlango haijafungwa kwa konji. Nikabisha, hakuna mtu amefungua. Nikaita jirani yake ambaye ni msichana. Akakuja akabisha, mlango hukufunguliwa. Tukasukuma mlango tukaingia. Kuingia tumepata huyo madama amelala kwa kitanda na aongei. Tukajaribu kumtingiza, hakuna lolote alikuwa anasema. Kwa hivyo tukamuinua, tukachukua makaratasi tukaanza kumpuliza. Hakuongea. Si ndio sasa kiateka alikuja kutuita. Sisi kuenda tukakuta ni kama amekonifasi kujaribu kumpepetea amuki. Tukajaribu tumtoe nje. Sasa ndio tujaribu tumtoe nje, ndio sasa mmoja aliona damu. Sasa ndio tukatoka tukipiga duru huku nje. Ningependa tu kuambia wanaume kama mimi. Ukisikia tu kama umefanikiwa kupata bibi na umesikia tu umechoka ama anakukosea, heri umrudishe kwa uzuri kuliko kuchukua sheria mkononi. Chukua sheria mkononi sio kitu kizuri kabisa. Murudishe kwa ama ikisindikana, we unaweza toka na uende. Ukienda kwa amani itakuwa ni mzuri.